Simba Sports Club, klabu kutoka Tanzania, wamesafiri leo kuelekea nchini Botswana kupitia Afrika Kusini. Simba waliondoka nyumbani Tanzania asubuhi leo na kisha kutua salama nchini Afrika Kusini na kuunganisha safari kuelekea nchini Botswana tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali utakaochezwa pale nchini Botswana dhidi ya Gaborone United. Gaborone United ni timu kutoka nchini Botswana ambayo ilifanikiwa kuwa bingwa wa ligi kuu nchini Botswana msimu uliopita na hivyo wanaiwakilisha Botswana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba si mara yao ya kwanza kucheza na vilabu vya Angola, vilabu vya Botswana katika miaka hivi karibuni. Ikumbuke pia hivi karibuni walicheza na klabu ya Jwaneng Galaxy zaidi ya mara mbili, kwa maana kwenye hatua za awali na kisha baadaye waliweza kucheza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kupoteza mchezo wa hapo jana wa ngao ya jamii, Simba sasa tarehe 20 ya mwezi huu wa 9 watakuwa na mchezo mwingine rasmi, ikiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Watakuwa wanatafuta matokeo muhimu tayari kwa ajili ya kufuzu hatua ya kwanza ya mtoano kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Gaborone United watakuwa wanatumia mchezo huo kama ni sehemu yao ya kwanza ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani hawajawahi kufanya hivyo. Simba wamekuwa wakicheza mara nyingi kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na msimu huu moja ya malengo na matamanio yao ni kufanya vizuri zaidi, wangalau kufika hatua ya nusu finali ama finali ya michuano hiyo. Huko karibuni ilishuhudiwa kocha wa klabu hiyo Fadlu Davis akisema malengo ya klabu ni kitwaa ubingwa wa Afrika ili kuweza kuendelea kutangaza zaidi nembo klabu hiyo, akiashiria kwamba ni timu kubwa. Unaitazamaje mechi hiyo ya Simba dhidi ya Gaborone United? Nafasi ya Simba unaionaje kufuzu kwenda hatua ya kwanza ya mtoano kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi? Tuandikie maoni yako. Hii ni Travo TV, mimi ni Mbushi Kwilasa.